kwenye Pamba Day. Lakini masuala haya ni ya msingi jamani ndugu zangu, narudia tena. Wenzetu lao wanafanya hivyo. Yanga amefanya hivyo, tumeona. Juzi Yanga wamesoma dua kwa Raymond Manji kumrem Madega. Sasa Pamba kuna vitu ambavyo naomba niseme. Na mimi ni Pamba nakumbuka. Kuna Maremo Kayugo ndio mwasisi wa Pamba. Kuna wazee wengine Almas Shomari, kuna mzee, kuna wazee wengi kina Juma Kitenge, kuna mzee Warakai, maofisa wa Pamba, wastaafu wakina Lema, hao wote walikuwa Pius Nyamko coach, Muhsin Amir, wakiwa viongozi hao wote. Hao pamoja na wengine wachezaji wenzangu waliofariki. Tuanze sherehe Pamba Day kwa kuomba Mwenyezi Mungu sala ya kuwarehemu wenzetu na kuwakumbuka kutangulia. Hawa ni mashujaa. Dua ya mashujaa ya Pamba na kukumbuka wachezaji wetu wa zamani, viongozi wetu wa Pamba ni muhimu sana. Tusifanye sherehe tukasahau jambo la msingi. Tufungue sherehe kwa kuombea dua wazee wetu na kuita mashujaa. Wachezaji wa zamani wao tuwaite